We are doing a recap of Burudani Extra TV, how it happened and all that. I'm told there was a church here. Of course, there was a church here which was swept away by the rivers and all that. So I have a friend of mine here who will be telling us. Bro, ni aje? Wow. Uko fiti? Uko fiti. Sasa hapa mahali tuko naambiwa kwamba kulikuwa na kanisa. Ilikuwa aje hii kanisa? Mbona kama kanisa iko chini bwana? Hii kanisa ilikuwa sawa. Mfuyo unajua ilinyesha mingi sana. Ikakuja ikafanya nini? Ikabomoa. Ikaenda chini. Mwenyewe sasa katoa mapati tu pekee yake ndio kaenda na. Kwa hizo vitu zingine wall na nini zikaenda? Ah, zikaenda sote. Na naambiwa kwamba wakati hiyo vitu ina happen hapa kulikuwa na washirika, it was a Sunday. Kila Jumapili hayo walikuwa. Sasa hii kanisa hivyo ndio mambo yake iliisha yani mpaka leo. Mpaka sasa hivi hakuna. Iliendaka kabisa. Hata sijui waliamia upande gani. Lakini apart from me kuja upande mwingine. Kuna hii pande sasa huku sasa ndio kidogo damage hapa. Yes, hii hapa ime affect kanisa. Kanisa ikaenda. Lakini apart from huku kuna sasa ishimo kubwa hapa. Ina wewe ulikuwa ushe kupita hii barabara kabla ya hii press kubomoka? Hii hata nikipomoka mimi nilikuwa napita hapo kwa barabara sawa. Hiyo siku yenyewe? Mchanga ilienda chini. What do you mean mchanga ilienda chini na hii ni shamba mimi naona tu ni shamba kawaida. Ni shamba ya kawaida lakini mchanga ilianza kufanya nini? Kwenda chini. Hata kwenda chini maji ikakuja mimi. Maji inatoka wapi? Si imetoka juu. Hapo chini. Kwa mawe. Oh, hapo kwa mawe. Yes, unajua mawe iko chini hapo. Yes. Nini iko juu? Mchanga iko juu. Kwa hiyo maji ikaanza kutoka. Maji ikaanza. Na mchanga nyenye ilikuwa hapa. Mchanga si ndio ile iliteremka pale chini kabisa. Pale ule kijana yuko. Ule kijana kwa hapo. Iteremka hapo. So hiyo ni yote iko huko ndio ile mchanga ilitoka hapa. Mchanga ni ile. Ai, na ukiona mchanga imebebwa hivyo unajua ni noma yani hiyo. Ilionyesha force ilikuwa hapa ni kubwa sana. Hii. Hii ilikuwa inaua. Azu naona maji natoka pole hapo. Lakini naona sasa imekauka haina maji. Sasa hizi imekauka haina. Mvua ilienda. Kwa hiyo ilikuwa ni maji mvua. Naona hii ni mto. Ni mto kabisa. Hii ni mto. Hii mto inatoka huko nini? Sijui kama unajua Kanyerere. Kanyerere najua. Inapita hapo kwa upo hapo hivi. Sasa hapo katikati hapo hivi. Lakini chini. Chini inapita chini. Wewe ulijuaje? Wewe ulijuaje kwamba imetoka kopa huko Kanyereri? Hii mimi naijua. Wewe unaijua? Ndio mimi nataka utuelezee wewe unaijua aje? Sababu unajua umesema wewe unaijua vizuri kwamba imetoka. Unajua nini? Hii mto. Hata kama uko kwa parapara uko juu. Hii mto imepita hivi, imepenya hivi. Sasa ingine naye kapanya ikapanda pale juu hivi. Sasa sirikawa. Wewe ushaikuona kitu kama hii kwa maisha yako tangu uzaliwe? Hiyo mjango kwenda jini? Bwana, mapi niliona tu. Huko yu nini? Huko Uganda na hapo Kericho. Nini ilikuwa inapepa watu ni mjanga mawe. Lakini hao walikuwa wanaishi juu ya mlima. Wao walikuwa wanaishi juu ya mlima. Lakini sasa hii ni tofauti sababu okay, sijui kama tutaita hii mlima, lakini mimi nadhani ni kama slope tu fulani. Hii si mlima, tuwezi tukaita hii mlima. Hii si hill wala si mountain wala si anything. Mbona? Na hata kitu moja ambayo pia nadhani ni kwamba ni bahati nzuri ni kwamba hii area hakukuwa na mtu anaishi. Kwa kuna watu wenye anaishi huko. Hiyo ndio advantage. Sababu kama watu wanaishi juu huko, si ndio? Sasa mimi labda nikikuuliza swali ya mwisho. Unajua kuna mtu tutamwambia kwamba hapa ilikuwaga ni shamba, kulikuwa kumepandwa mahindi, haezi amini. Yeye anaona tu labda kulikuwa na ile shimo, ama labda ile shimo inakaa ilichimbwa na mtu. Wewe unaambiaje mtu kama huyo? Mimi namwambia hii ilikuwa mahindi. Hii ilikuwa shamba. Mimi mwenyewe niliona. Huyu mzee anapanda mahindi hapo kila wakati. Sasa round hii alipata mahindi yake mfanya nini? Ishaenda huko chini. Ameteremka chini. Naambiwa mpaka miti zilibebwa. Viziki ziko pale chini kubwa. Wewe unaona Brugam ijebebwa lakini ilibebwa. Ati? Brugam ilibebwa bwana. Kabisa ikiwa mzima mzima hivyo? Na Brugam unajua inaendanga chini mzizi yake. Yes, mzizi yake inakuwa strong sana. Strong tena mingi. Lakini iteremka chini. Hayo mwenye akakata huko tu. Ilibidi wameikata huko chini. Kitu kingine pia ambayo niliona pia watu wana maswali nyingi sana na hata wale pia nimeona wakibishana. Hapa tuko Nairobi County ama tuko Kiambu County? Hapa hivi? Hapa tuko Nairobi. Tuko Nairobi County? Kweli? Hapa Nairobi. Uhakika? Uhakika. Kuna watu wanasema kwamba hapa ni Kiambu County. Bwana. Ni aje bro? Safi. Uko fiti? Kabisa. Nataka nikuulize tu swali moja simple. Hapa tuko ni Nairobi County ama ni Kiambu County? Si hapa ni Dagoretti South. Dagoretti South.
Kwa hiyo ni Nairobi County ama Kiambu County? Hapa ni Nairobi. Nairobi County, eh? Kwa hiyo wale wanasema hapa ni Kiambu kidogo waache hiyo mchezo. Tumesema boundary ni Muhuri Road. Muhuri Road the other side inakuwa ni Kiambu County, this side inakuwa ni Nairobi County. Alafu hapa juu hapo Wayakiway. Yes. So kwa ukiopale 87 junction, ukikuja pande hii as long as uko Wayakiway, lakini upande wa chini huku inamaanisha uko Nairobi County. Si ndio? Sawa, swali lingine moja kwako. Wewe ulikuwa hapa ile time hii hapa ili erupt? Hapa ilibomoka? Nini ilihappen? Hebu tuambie pia side yako. Sikukuwa exactly, lakini ilikuja after the following day. Nini ilihappen hapa? Yenye kulihappen hapa? Sini hii tu ni soil crack kitu kai. Yani, crack ndugu yangu inakaa hivyo hiyo height. Crack ndugu yangu height hiyo, eh? Hiyo sasa tutaita landslide. Landslide. Unajua kuna watu tukiwaambia kwamba hapa ilikuwa ni mahindi, ilikuwa tu ni shamba ya msee alikuwa amepanda nepia mahindi na vitu kama. Kuna watu waamini. Tukiambia watu hapa kulikuwa na church, kuna watu waamini. Hapa ilikuwa church. Na hii ilikuwa hata mahindi na hizi mahindi zilikuwa ndogo maharagwe. Kitu kama hiyo. Lakini zote zilibebwa. Zote zilibebwa. Uwesha kuona kitu kama hii before kwa maisha yako? Sijawahi ona. Ndio mara ya kwanza. Kabisa. Inaitwa landslide. Inaitwa landslide. Wanasema mambo ya Mungu ni mingi. Hiyo ni maneno tu ya Isaja. Sababu pia ukiangalia, yani hizi vitu zote zina happen, hakukuwa na mtu yote alikuwa affected, hakuna mtu, yani ile kuumia ama kufanya nini. Of course mwenye shamba amekuwa affected, shamba yake imeharibika. Nini huyu alikuwa amejenga wall hapa? Naambia wall ilikuwa inaenda paka chini. Wall ilikuwa imefika huko chini, ilibomolewa na hiyo. Maji ikabeba, kuna mali hata huko chini nimekuwa huko nikaona kuna bado hizi na pia ilo, mawe pia. Nashindwa mpaka mawe ilikuwa inabebwa. Hadi mawe ilibebwa. Hiyo ni noma sana mazee. Hivyo tu ndio kulienda. Sawa, tukimalizia. Kwa situation kama hii, wewe unadhani ni riski kwa mfano mwenye shamba? Ingekuwa riski hadi zaidi kama kungekuwa kumejengwa hapa nyumba. Kwa sababu watu hata wangebebwa. Hii ni kitu ringine riski. Na ni kitu mzuri juu ili hapa ni kama bado wamepanda mahindi. Kama mtu angekuwa ameanza construction hapa. Maybe kuna wase. Juu ilikuwa kitu kama saa. Ilikuwa tu afternoon. Mchana kabisa hii yani. Jua kabisa katikati hapa. Hii ni saa 6, saa 7, saa 8. So unaona kama kungekuwa na gorofa kaa hizo ama manyumba zile za mabati. Na watoto wanachezea hapa. So unaona kuna ingekuwa kesi mbaya. By the way, kama unaangalia pale ile Roma School ni gorofa. Ukiangalia hapa nyuma pia kuna gorofa nyingine. Which means kama huyu jamaa angekuwa pia amejenga gorofa hapa, ingekuwa ni noma. Ingekuwa ni noma. Unaona kama wale jamaa ngambo huko pia wamejenga gorofa. Sema hizo ni vile ziko the other side na kutoka. Kama mchanga yote ilikuwa huku juu na ikaenda na mizizi. Si unaona hata mizizi miti imeenda na nayo. Imebeba kila kitu. So meaning kama kungekuwa na watu hapa wanacheza ama nyumba ama nini, kungekuwa na maafa, wangekuwa wamepotelea kwa hiyo matope huko. Poleni bwana. Poleni sana. Kama ni ya Mungu, Mungu na yeye ali happen mataimu ngine inaeleweka. Sasa, hata hii church. So the following day ilikuwa Sunday. Wangeweza enda kanisa. Wanakuja Sunday asubuhi. Wanakutana na mchanga imefunika church. Of course lazima walipigiwa masimu kwamba kanisa imeenda. Lazima watakuwa walipigiwa simu kwamba waya kesho sioni kama tuna church, lakini kujeni tu tuone vile mambo inakuwa. Lakini what if kama wangekuwa wako church ndani? Ingekuwa kesi mbaya. Sababu unasema kwamba ni mchana hiyo saa 8 sijui saa ngapi. Unajua kwamba hiyo ndio church time, church imeisha, kuna watu bado wana hang around hapa nini, zile meetings zao, kwaya labda wanahitaji ku practice na vitu kama hizo. Then vitu happen kama hii inakuwa ni serious sana. Sema kitu moja pia ambayo niliangalia baada ya comparison kuangalia hapa na kuangalia na church. Church yani ni kama walikuwa na bahati sana. Sababu ukiangalia hii haikwenda deep kama ile side. Umeona ile side vile iko? Deep mbaya sana. Hiyo ni deep mbaya sana. Deep mbaya sana. Mbaya sana. Yaani nisacho wewe kwamba yani hapo ingekuwa ni kesi mbaya sana. Na pia kitu kingine mpaka leo waga naona sababu mimi nimekuja hapa mara mbili mara tatu. Sijawahi kukuja hapa nikakosa. Watu wamekuja kuona. Naona kama leo hawa watu hiyo wametoka sijui ni wapi ngambo huko, lakini wamekuja bado wanashangaa. Ni kitu bado inashangaza. Kabisa. Yaani ni kwamba hii kitu haita, yaani watu watakuwa nazidi kuja hapa mara nyingi sana. Ndio wakuja waangalie waone. Sababu unajua tukiambia watu kwamba hapa ilikuwa ni shamba, kuna watu wengi hawezi waamini. Lakini through sasa watu kama nyinyi vile mnatupatia story hivi na nini, tunajua kwamba kumbe ni ukweli hii kitu ili happen inakuwa ni watu wanajua kweli kwamba ime happen. Hata si hivyo, hiyo siku the same day.
mimi sinaishi hapa ngambo. Kwa nipite hivi, niende hivi. So tukipita hivi na brother angu nikamwambia, simu yako iko na nari, saa tujimulikie tukienda hivi. Hiyo ni usiku hiyo? Hiyo saa ni usiku. Saa tatu hapo saa mbili. So unaona hata ingekuwa risky zaidi juu hata maybe meaning na ilikuwa isha happen mchana. So unaona ingekuwa risky kama na usiku unataka kupita hapa na torch. Na mimi nataka kupita hapa na torch. Unaona sasa ingekuwa risky zaidi. Sababu unajua ni usiku pia hakuna mtu anaweza kuambia kwamba eh hapa kusha happen kitu. Kulikuwa hivi kulienda hivi. So nini ka happen? Mlipita ama mlikwaje? Tu kupita tulizunguka. Oh mliamua mkapita na barabara huko lami. Lakini before the hiyo sasa Friday mimi nilipita hapa peke yangu. Usiku. Maji ilikuwa inatoka sijui from nowhere tu ikiteremka hivi. Mimi niliona hiyo maji. So mimi nikapita tu hata pole tu bila noma. Nikienda tu kama kawaida tu venye mtu tunaendanga hivi ngambo. Lakini sasa hiyo maji, si unaona venye ilikuwa inakaa? Napita hapa ya true. Hii kwa tu maji ya nini? Ya kawaida yani ndio ilikuwa imefomiwa hiyo siku. Ilikuwa tu maji tu. Mimi naona tu maji na hapa si ya kipipe imepita hapa. Kashangaa hii maji na imetoka wapi? Ruka tu nikaenda. So the following day after one day the side stuff happened. Sasa wewe baadaye ukakuja kusikia kwamba ile place imeenda. Of course lazima ulikuja kwanza uangalie. Hiyo sasa ndio nikakuja nikaangalia. Maji ilikuwa inatoka mob. Hata hii maji ni kidogo, ilikuwa inatoka mob sana. Sasa inaona imekauka. Nimetoka pale kuangalia mashimo na nini. Maji kama imekauka. Lakini sawa, hiyo ni maajabu ya Mungu. Asante kwa na wewe. Sawa, pamoja bro, unaitwa nani? Naitwa Brian. Sawa bro, pamoja? Okay. Bro, tukimalizia. Watu bado wanazidi kuja hapa kwa wingi kuangalia hii shughuli waone kwamba na hapa ilikuwaje na nini na nini na nini na nini na nini. Wewe ukiangalia kwa angle ya biashara, mwenye hapa anaweza akageuza hii kakuwa ugali fulani pia kwamba akua anapata kitu anaweza kai fence nini nini. Awe. Kuangalia wewe, yani wewe kama wewe. Komuni yangu. Hawezi. Kwa nini? Hawezi Patricia. So, walimjaribu akakataa. Aje. So walimjaribu kuani wanunue. O kuna mtu alikuwa anataka kununua? Anua afanye nini? Sawa chenge. Yani kweni kama mahali penye watu wanaweza kuja waangalie vile mambo inakuwa na nini na nini? Akakataa. Noma. So unaona hata hii ukuta hii. Ukuta zii watu hii maji nimepomoa bwana. Nini ndio imebomoa? Ukuta ilipomoka yenyewe. Lakini sinaambiwa pia hii maji ilichangia kubomoa hii ukuta. Kweli? Si mimi nakwambia. Nini ilibomoa basi ukuta? Hii ukuta. Wadguji wakachenga vipa. Unaona imepomoka kutoka hapa paka huko mwisho. Lakini kuna mahali hapo chini mimi naangalia mahali maji ili cross. Hapo chini ndio maji ilivaa nini? Ilibomoa sasa. Kwa hiyo ukuta ilibomoka kabla maji. Kabla maji. Kabla maji ukuta. Unaona ukienda hivi? Paka pale chini. Ukienda chini yes. Umeona mawe zimeanguka. Mawe zimeanguka yes. Kwa hiyo ilibomoka kabla kabla mvua. Sawa basi brother, ina noma. Thanks so much maze. Umetupatia information fit. Umesema unaitwa nani? Mimi naitwa John. John. Wewe ni msawai mta? Shukran sana. Mimi naitwa Mr. Burudani Extra. Mimi naonyeshaga watu vitu zenye zina happen kwa mitaa mbalimbali. So ukiingia YouTube pale utafuta Burudani Extra TV, utakutana na mambo mingi sana. Nilikuja hapa pia hiyo time nikapata vile mambo iko na nini, nikarecord. Sasa hapa ndio hani channel yetu ilianzia. So leo tumefika 1000 subscribers. Tukasema wacha tukuje hapa tuonyeshe watu mahali sisi tulianzia na nini na vile vitu zimekuwa na pia saizi hapa kuna kaaje, ndio unaona sasa hii maji imekauka na nini ndio story yenye tunapiga. Pamoja sana John mazee, tuko pamoja. Wacha mimi niendelee kupiga hii content. Tuone vile mambo itakuwa, si ndio? Sawa, pamoja. Yes. So of course John and his friend we've managed to talk to them and they've told us what happened here. There was a church here. And the church collapsed because of the heavy downpour, the rains, and of course the landslide and the mudslides. So if you go back again, there was a time that I got a chance to talk to the owner of this property, this farm. And the guy told us, this is not actually a tree. This is a big root, you know. This is a root for a tree. So this will be our last part for this series, just to show you where the channel began and what have you. It's only that we've gotten different content out of what we had planned, you know. The plan was to show you and tell you how the channel has been, our journey on YouTube and all that. But
of course, they say everything happens for a reason. So at some point, we managed to do interviews with those guys. We were speaking Swahili. That's one of our national languages as a country in Kenya. So it is what it is. But just to tell you and to show you how it happened, you know, I'm told that the church was made up of iron sheet. So that's why you can see these cracks. See that? Look at that. Again, it can be risky, so I don't want to, you know, go to the extreme. But again, it was swept away, you know. Look at that. So the church was up to this place. It's quite big. This is quite big. Yeah, this is quite big. But on the other side is where there is the big, it's like a quarry, but in real sense, it's what happened after the landslide. So the church was sitting here. They had, of course, to migrate to a different place. You can go back to the previous videos where we spoke with the owner of the farm. It's known as one-on-one engagement with the affected farmer. Should be able to see that. Yeah, it's among our top 10 videos in terms of the ranking. That is from when it was uploaded. Yeah, so this is it. So again, since this is going to be the last part, probably the last part of this series, it has happened that it was supposed to be the second part, but since we managed to get interviews, specifically to talk about this disaster here, we have to put it as the last episode so that it doesn't interrupt the flow of information that and stories that we're gonna give you in terms of how the channel has grown, the challenges, you know, the steps and all that. So for each and every person who is watching, who has been watching us, who has subscribed, a big shout out to you. To the YouTubers, the beginners, to those who wanna start, to those who have, you know, they were on YouTube and again, due to some reason they had to give up, please don't give up. Please don't give up. Personally, I gave up back in 2020. I came back to YouTube back in 10th May 2024. That is about 3 months ago. Right now, I'm 1,000 subscribers. Should be monetized very, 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 very soon. I should be monetized very, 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 very soon. Trust me. Because already I've undergone the process whereby we've... of course, I've talked about this, I think, in part two of the video. So you should go back. So the main aim of this this mini series was just to tell you the journey, or rather our journey on YouTube, since when we began the channel back in 2020. At some point, we had to stop. That is around, you know, mid 2020. We came back in 10th, or rather on 10th May 2024. So I hope this is going to be an inspiring story, especially to content creators. Number one is don't give up. Number one, don't give up. Number two, consistency. If you are publishing content weekly, try and ensure that you publish the content weekly, you know. If you're publishing daily, push yourself and publish daily. Of course, these are some of the things that I've already talked about, especially in part two and I think three. So it is what it is. Yep. So I go by the name Mr. Burudani Extra. This is Burudani Extra TV. And for your information, we also have a Swahili podcast that is available on mdundo.com. We have a number of episodes there, basically talking about journey for industry players. Like, for instance, if you know Big Pin Jatelo, is one of the industry shapers in the Kenyan music industry, been in the industry for about, you know, 20 years or so, actually over 20 years. We did an amazing and in-depth story of how it happened, from, you know, the challenges back in 2003, the late Issa. We've spoke about Nameless, we spoke about Habib Namanga, you know,
Ogopa DJs, Kali Records and what have you. So you can go back again to, you can go to mdundo.com and you should be able to listen to that amazing, amazing, amazing interview. So for now, I'm going to say it's going to be a wrap for now. Thanks so much for watching. Thanks so much for the support, for those who have subscribed, those who've liked, those who've commented, those who've joined. Kindly join if you are able to. Yes, and it's going to be awesome. So for today, we said, for this series, we said we have to do this basically to give hope, especially to YouTubers and content creators, as well as the general public. You can be doing, probably you are a sportsman or woman. Never, ever give up. It is what it is. Is that up for now? I'm going to see you on the next one. Bye-bye.